waombe viongozi wa kiroho, viongozi wa kidini, muda huu watumie nguvu yao ya kiroho kuliombea taifa hili. Kuombea gundi hii ya utaifa isibanduke, isichuje, ili tubaki kuwa Watanzania, tubaki na utaifa wetu, amani, utulivu na mshikamano wa taifa hili. Viko viashiria baadhi viongozi wa dini kuegemea upande. Viko viashiria. Ama mtu anaweza kusimama upande wa serikali kuu kwa maslahi mapana ya taifa, sawa. Anaweza kusimama upande wa upinzani kwa maslahi mapana ya chama pinzani, akiamini kikishika madaraka kinaweza kufanya vizuri. Sasa hayo wayaweke kwenye maombi, wasiyaweke kwenye matamko. Kwa sababu vitabu vitakatifu vinasema, mimi ni Mkristo, wafalme walipokiuka miko ya ufalme, manabii waliomba. Baada ya kuomba falme zilianguka. Manabii hawakushika shoka. Mimi sijasoma kwenye kitabu nikamkuta nabii habari shika shoka lienda kukata kichwa cha mfalme. Haipo. Tunaona kina Musa kutoka kule kwa Misri kwa Farao. Tunaona tu nguvu ya Mungu na maombi. Wanafika mji mpya wa Kanaani, maombi siku 7 na nyimbo siku 7. Ukuta unabomoka. Kwa hiyo maombi wazee wetu wa kiroho tunaamini wao wanatuonyesha njia njema ya kumfikia Mwenyezi Mungu. Wazidi kuliombea taifa. Wasikae upande kwa sababu nyuma yao na wafuasi wengi. Na mtazamaji wa Ipinda Online TV, karibu katika siku nyingine nzuri ambayo tunakwenda kutazama yale ambayo yanajili katika ulingo wa siasa. Kipindi hewani ni ulingo wa siasa, nami naitwa Isaya Edward Mardadi Kizaudi Mbaya. Tutakuwa pamoja mpaka pale tutakapotamatisha kipindi hiki kizuri cha ulingo wa siasa. Kawaida ya kipindi hiki mara nyingi tunajadili na kufanya uchambuzi wa yale yanayojili katika ulingo wa kisiasa, ima yale yaliyotokea, ima yale ambayo yametokea nyakati za nyuma. Lakini sambamba nayo tunakuwa na wakati mzuri wa kujadili na wale magwiji kama si manguli wa siasa za Tanzania. Leo tupo na mgeni maalum kabisa ambaye atakwenda kujitambulisha, lakini pia tutakwenda kufahamu mengi kutoka kwake, ikiwa ni yale ambayo yanaendelea hivi sasa, lakini hata yale ambayo yanataraji kuendelea. Profile yake pia, yeye ni nani, lakini pia ameanzia wapi kusukuma gurudumu hili la medani za kisiasa. Kama nilivyokuambia, utakuwa nami Isaya Edward Mardadi Kizaudi Mbaya, na tutakuwa pamoja kwa takriban dakika 45 tukijadili na kudadavua kama sio kuchimba yale ambayo yamejili katika medani za siasa. Karibu sana na fatana nasi mpaka pale tutakapotamatisha kipindi hiki cha ulingo wa siasa. Karibu sana. Naam, kwanza kabisa watu wangependa kufahamu majina yako halisi hasa. Asante sana. Mimi wananiita Hunter Albert Mkifuna. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Ipinda, kata hii ya Ipinda, wilaya ya Kyela, mkoa wa Mbeya. Ni mzaliwa wa kijiji cha Kisale kwenye kata hii ya Ipinda. Mimi kazi yangu inayonipatia kipato ni mjasiriamali kwenye tasnia ya kilimo. Nalima mazao yote, mazao ya chakula na mazao ya biashara. Mara ya kwanza wakati nasikia kuhusu jina la Hunter nilijua ni jina la utani. Hapana, na wengi wamekuwa na mashaka kama ya kwako. Na wengine kwenye mambo ya siasa wamekwenda mbali zaidi kwamba anatumia jina la mdogo wangu. Hivyo au jina bandia. Hapana. Niambie kidogo kuhusu. Mimi nimezaliwa kijiji cha Kisale, kata hii ya Ipinda kiserikali. Na nimesoma shule ya msingi, shule 2 miaka ile unajua. Kuna kufeli na kukalili shule. Nimesoma shule ya msingi Kisale na baadaye nisoma shule ya msingi Mabunga. Jina langu linaitwa Hunter kwa jina ambalo nilipewa na wazazi. Mama ananiambia na baba kwamba mama alipopata uchungu alienda kwenye kipindi kile zahanati ya Lutheran ya Matema. Sasa hivi inaitwa Matema Lutheran Hospital. Nilizaliwa pale. Na bahati mbaya sana mama alikuwa na mazao 4 mbele, amezaa watoto wafu. Mazao 4. Zao la 5 alizaa mtoto wa kuishi zaidi ya mwaka mmoja akafariki. Na hospitali ilikuwa chache. Kwa akaenda pale akazalishwa na nini, akaeleza changamoto yake. Kwa sababu alimuuliza, wewe umeupata wapi utamaduni wa kuja kuzaliwa hospitali? Wengi walikuwa wanaenda kwa wakunga wa jadi. Akaeleza changamoto yake ya uzazi. Kwa nilipozaliwa akasema basi uamini huyu mtoto atakuwa. Fuatilia kliniki, maelekezo ya afya na nini, na jina lake tunapendekeza aitwe Hunter.
hivyo. Kwa wakaridhia kwa mimi naitwa hunter kwa maana ya mwindaji au mtu ambaye anahangaika kuthubutu kwa ajili ya kusustain maisha yake. Kwa hiyo nimesoma huko shule ya msingi Kisale na Mabunga baadaye, lakini nimesoma shule ya sekondari Ipinda na baadaye sikufanikiwa kufanya vizuri, kwa nikaenda kufanya mtihani wa private candidate kituo cha Mbeya Day Secondary School 1992. Nikapata cheti changu kwa alama hizo za kusuasua, kikaniwezesha kwenda kusoma masomo ya uganga chuo cha Mafinga. Nimekaa pale miaka 3, nikafanya certificate pale Mafinga, lakini baadaye nimekwenda kusoma diploma ya uganga chuo cha uganga Songea. Na nikabahatika pia kwa miongoni mwa wanafunzi bora 3 ambao sisi tulienda special course badala ya usome diploma miaka 3, sisi tulisoma diploma mwaka 1.5. Hivyo kwa hiyo na nimekuja nifanya kazi kama mganga zahanati ya Baptist kule Makwale inaitwa Uhai Baptist Dispensary, nilikuwa mganga mfawidhi. Baada hapo nikaenda kusoma tena kozi ya udaktari inaitwa Assistant Medical Officer. Kwa nimesoma hapo nikapata cheti changu cha daktari msaidizi na kurudi kwenye halmashauri ya wilaya Kyela, na baadaye nikateuliwa kuwa mganga mfawidhi au mganga mkuu wa kituo cha afya Ipinda hapa. Kwa nimefanya kazi hapo kama medical officer in charge kwa muda mwaka mmoja takribani kwenda 2. Wazazi wakaniita, wazee wa mji wakaniita kwamba tunaomba mzee kijana wetu usaidie kwenye eneo la udiwani. Haikuwa kazi rahisi kuacha mshahara wa udaktari, na ndo naanza na miaka kama 2 alafu uende kwenye mshahara wa 150 kwa udiwani. Safari yako ya siasa ilianzia wapi? Ni kwamba uongozi wa kisiasa, ndugu mwanahabari mtangazaji, uongozi una njia mbili. Kuna uongozi wa kuzaliwa, kuna viongozi wanaotengenezwa. Yani kiongozi jamii inaweza kumtengeneza. Mwingine anaweza kazaliwa na akawa kiongozi. Nataka kusema hivi, mimi nilipozaliwa na kusoma shule ya msingi nilibahatika pia kuwa kiranja mkuu shule ya msingi Mabunga. Kiranja mkuu. Na unajua miaka ile. Najua. Kama Mnyampala vile. Kama Mnyampala vile. Hivyo unajua upendeleo, mkichuma ndizi lazima uile zilizoiva, hivyo na nini hivyo. Lakini pia mimi nimecheza mpira wa miguu. UMITA hadi ngazi ya timu ya mkoa wa Mbeya. Na mwaka ule ndio mwaka ambao timu ya mguu ya UMITA wilaya Kyela kwa mara ya kwanza imeleta kombe la mkoa. Kwa nilikuwa captain